Sasa mkubwa mimi zina la siada, kama ameamua namna hiyo atafuta mtu kama yeye na tajiri mkubwa. Tajiri sana imetokea wapi ndugu yangu bwana? Na hiyo uchungu yako haikusaidia, haikusaidia hata kidogo. Hiyo uchungu uko nao hakuna. Hapana, sina uchungu, ila wewe tunataka utajiri kwa haraka haraka, utapata utajiri tu. Enyo ni utoto juu, wezi mitukana na misi kutukana. Wezi ona hata mtu umemtukana na kurudishi matusi, amenyamaza tu bado unaandika matusi. Hiyo ni utoto. Hiyo ni utoto. We Langati. Namku. Sasa we mtu mzima miaka 35. 35, si umesema kwa 35 years? 35 years. Mbona unarushia mwanadada messages za matusi? Na ndio maana nimeomba msamaha ili yote ije, inajua hasira za nyuma zishapita. Sasa nilikuwa naomba msamaha, maana tulizia si alikuwa ashao anarudi wapi na kuna bibi. Kuna bibi. Alioa bibi mwingine? Langat. Naamku. Ulioa bibi mwingine baada ya Melody kwenda? Ushasikia kitu inaitwa red flag? Ndio mkuu. Bendera nyekundu. Wapo ameona. Sema. Unajua nini mkuu? Sema Langata. Aliona nini mbaya kwangu sana, kitu kibaya? Ya sio kimaendeleo, labda ni mimi ni mwizi au mimi ni mjambazi. Okay, hiyo hiyo na mambo kama hayo, maana mimi sijajielewa. Hiyo acha nimuulize Melody. Na kuna uhakika nao kinyana anakuambia? Yuko hapa kwa line. Daniel. Naam mkuu. Ongea na Melody. Hello Melody. Muna. Mko poa? Naomba msamaha kwa kosa niliyokufanyia, alafu makosa yote ni ya kuomba, lakini sasa unafahamu ukishaomba makosa msamaha ni kusameana na kurudiana na kuendeleza maisha kwa namna na yote ya kimaisha ya kimaendeleo. Bwana Langata. Wewe mkuu. Ni msamaha gani unaomba, na wewe mwenyewe ndio unasema huyu mwanadada ndiye ulimpata na boyfriend? Ndio naomba hata mimi msamaha, ili tuwajane tu kwa na mambo mengi, ili tuachane tuwajie mambo mengi, ili tuandeze na maisha yetu tu kawaida tu. Okay, endelea basi. Ona. Yes, Melody. Nauliza, mkinipigia mnataka kuomba msamaha ama mnataka kutupatanisha? Juu sielewi. Unajua bwana Langati ndiye amesema tukupigie kwa sababu angependa kujua msimamo wako, kwa sababu na anasema ulirudi kwenyu, si ndio? Sasa anataka uweze kurudi. Si alikuwa ashao anarudi wapi na kuna bibi? Kuna bibi. Alioa bibi mwingine? Langati. Naamku. Ulioa bibi mwingine baada ya Melody kwenda? Hapana, hiyo nilimdanganya tu niko na bibi, lakini sasa niliyamwambia hizo zote hayupo. Yaani hapo ni uongo tu, maana mambo ya kudanganya ndio ile mambo ya kirafiki tu, lakini sasa niliyamwambia, sio kusema atajamwambia. Niliyamwambia njoo turudiane na maendeleo, tujipange tuje kwenu hapo, tupange turudiane tuendelee na maisha yetu. Aya, Melody. Yeah. Ni ukweli vile anasema alikuwa nakudanganya tu ama umedhibitisha ako na bibi? Mi unajua venye nilitoka hapo, sikufuatilia tena maisha yake. Mi nilimwachana hivyo. Sasa yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananifuata na SMS. Anakutumia SMS. Ati nimeletewa bibi. Hata sikutaki tena. Yaani kuniambia tu vitu yenye hata mimi hata naona ni kama ni ya utoto. Mi sikushughulika nazo. Alikuwa anajaribu kufilisha, anakutumia ma messages ati hata sikutaki, enda, mimi nishapata bibi, nimepewa bibi mwingine. Saa zingine ananitukana kwa SMS. Sasa mimi katika ile hali ya kuwa mtu mkubwa, sikuwa na mjibu, nilikuwa nazisoma tu, hadi ikafika wakati nikaona kuliko nikuwe nikiona hizo SMS, wacha ni mblock. Ulikuwa unaona tu hizi ni utoto sasa huyu jamaa. Hiyo ni utoto juu, wezi nitukana na mimi kutukana. Wezi ona hata mtu umemtukana na kurudishi matusi, amenyamaza tu bado unaandika matusi. Hiyo ni utoto.
hiyo ni utoto. We Langati. Namku. Sasa we mtu mzima miaka 35. 35. Si umesema kwa 35 years. 35 years sasa. Eh, bono narushia mwanadada messages za matusi na usiku. Ndio maana nimeomba msamaha ili yote ije inajua hasira za nyuma zilizopita. Sasa nilikuwa naomba msamaha maana tulizia nataka turudiane tuendelee na maisha ili tuachane na mambo yaliyopita na tukanga ya jayo iko mbele yetu. Melody. Naomba msamaha kwake kabisa. Haukuwahi kureply message hata moja yake. Ah, mimi siku chenye nilikuwa na reply, nilikuwa namwambia asante, mimi wewe endelea na maisha yako. Sina haja tena. That was mature. Lakini sikumrudisha na matusi hata siku moja. Haukuwahi kumtusi. Na ni kweli ulikuwa na boyfriend? Boyfriend ni sikuwa na wakati tulishaoana, ni hata sikuoana, ni ile tu harakati ya kwenda kuishi na yeye, alafu anajipanga anataka kwenda kwetu. Sasa hiyo harakati ndio akawa nikatoka tu kwenda kwa jirani, kurudi napata amwambia watoto, ambie huyo ambie Melody atoe nguo zake na aende. Na hivyo ndo nilifanya, mimi sikukata. Hivyo ndo nikaenda. Na huyo jirani alikuwa ni jirani gani ambaye ulienda kwake? Ni mwanamke tu. Ni si mwanamume? Ah, si mwanamume, hata anajua. Kwa hivyo ni kama alikushuku, ni mtu ambaye anakushukushuku. Eh, ni mtu wako tu na utashwishi. Kwa hivyo vile amekuja kaomba msamaha na vile amejenyekea pale Redio Jambo, unaonaje? Unaweza rudi ama uamuzi wako ni gani? Sirudi. Umeshaamua? Nimeamua juu hata venye nilimsoma nikamwona. Ni mtu ana maendeleo. Ushampima pima ukajua ni mtu ambaye haezi. Nilimsoma kwa hiyo muda kidogo tumekuwa naye. Mlikuwa muda gani? Ilikuwa tuseme 1 month. 1 month hivi, eh? Okay. Bwana Langata. Naam. Melody anaongea vizuri sana. Anasema ndio mlikuwa mmeanza tu kuishi, ndio mlikuwa mnaanza. Na hiyo month, hiyo 1 month ambayo nimeishi na wewe, ndio asha kupima pima na akaona wewe sio mtu ambaye unaweza mpeleka mahali. Kwanza wewe sio mtu wa maendeleo. Ya pili, vile unamrushia cheche za maneno matusi na pia kumshukushuku. Na ni mke ambaye alikuwa amekuja, alikuwa tayari kuishi. Kwa hivyo umesikia msomamake anasema vile alipima, ashaona kitu naitwa, ushasikia kitu naitwa red flag? Ndio. Mkuu. Bendera nyekundu. Kwa hivyo ameona. Sema. Unajua nini mkuu? Sema Langata. Mimi nimetoka nyumbani na nimeacha vitu vyangu nyumbani huko. Sasa niko hapa utafutaji. Mimi ni mwanariata na ninatafuta, nafanya mazoezi ili kujiendeleza na kiriata zaidi. Lakini sasa alipofika hapa akaniambia fanya hivi na hivi. Sasa nikakubali, lakini sasa kwa mazoezi naendelea na majukumu zingine ya kimaisha. Lakini sasa huwezi kuchuna tunda kubwa ya miti juu uwaje ajini. Sasa nalifundisha uwezi kuanzia juu na kuwaje matunda ya jini. Tunaanzia jini na kupanda juu. Na tarehe 19 wazazi wangeenda kwao. Kwa hiyo mwezi wa 11. Bwana Langate. Ndiyo mkuu. Melody ana shida na kile ambacho unafanya kulingana na vile anazungumza. Shida yake tu ni kwamba amekupima pima, aoni wewe kama mtu ambaye anaweza mletea maendeleo maishani. Unaelewa? Si amesha kupima 1 month. Unajua wakati mnachumbiana kabla muoane rasmi, huwa lazima muangalie huyu mtu naweza ishi naye kweli ama huyu ni mtu aina gani, eh? Labda unaenda kuolewa na mwizi ama jambazi, eh? Sasa Melody ameaona haya yote akaona wewe sio mtu ambaye anaweza ishi naye. Sasa aliona nini mbaya kwangu sana? Kitu kibaya ya kio kimaendeleo, labda ni mimi ni mwizi au mimi ni mjambazi. Okay, hiyo aliona mambo kama hayo, maana mimi sijajielewa. Hiyo wacha nimuulize Melody. Ni nini hiyo uliona mbaya kwa huyu jamaa ambaye labda
unafaa, unaweza mwambia ili labda ajirekebishe kama anatafuta mwingine. Unaona huyu mtu tukikutana alikuwa na watoto watatu, alikuwa na mmoja na wasichana wawili. Sasa wakati tulikutana naye alikuwa anaambia watoto alikuwa anawazuia nisiwaulize maswali nijue vizuri. Sasa unaona wakati watoto niliwauliza watoto wakaanza kufunguka kwangu juu wameanza kunizoea. Kwa watoto wakiniambia kitu nikikuja kumuuliza anakana, alafu kuna wakati aliniambia ameenda kwa nani, kwa jomba wake. Sasa hiyo siku alikuwa ameenda kwa jomba na mimi sikumwambia nakuja. Nilikaa tu nyumbani nikafikiria wacha niende simwambi. Sasa leo nikiwa njiani nikamuuliza umefika, akaniambia ndio inataka kurudi. Mimi naye nikashika njia nikatoka. Najua kutoka kwetu na mali anaishi tuseme ni kitu 150, 200. Sasa nikakuja kama karibu nifike kwake nikamwambia umefika, akaniambia nimefika niko kwa nyumba napumzika. Mimi naye nikashuka nikakuja. Sasa on the way nikikuja tukakutana na msichana wake mmoja. Kamuuliza dada ako nyumbani? Ako, alikuwa ameenda wapi? Ako ameenda mahali, amekuwa tu tangu asubuhi ajenda mahali. Nikaanza kashanga, nasuu mtu ameniambia alikuwa ametoka. Nikakwaje mtoto anasema alikuwa ametoka? Nikaambia tu mtoto tuende, na tukaenda na mtoto. Nikamwandikia message juu tumekutana na mtoto, nikamwandikia message niko nimefika na kuja. Sasa venye aliona huo message akaanza kushtuka juu nilimpata kwa mlango kama anajaribu sijui kuenda ndio afike. Sasa hiyo harakati akijaribu kutoka na mimi ndio nimefika. Nikamuuliza tulikuwa umetoka, imekuwaje huko kwa nyumba? Akaniambia akajitetea hapo, lakini tangu hiyo siku saa sikumwamini hata kidogo. Niliona ni kama ananicheza, ni jamaa muongo. Muongo tu totali. Venye nilimsoma tu ni muongo, hakuna kitu anaongea cha ukweli. Okay, bwana Langata. Naam mkuu. Unaona vile kesi na kushinda ndugu yangu, hata kama ungekuwa wewe ni Maraga kinachosema hizo. Bwana Langata, huyu mwanamke amekusoma inside out. Ndio. Wewe ni muongo. Wewe si mwaminifu. Sasa mkuu. Kinachosema hizo haiko ukweli, maana mimi nilikuwa na wazazi wangu wako mbali. Sasa nilikuwa napanga wazee ya kwenda huko makwa huko ukwenini. Ndio aenda pana mali. Lakini sasa kwa utaratibu. Haya Melody sema. Mbona ajitetea apite kando kando, aende tu katikati aongee kitu inasikika vizuri na inaeleweka. Akienda mambo ya wazazi na hapa tunaongelea mambo ya uongo. Hata aongee vizuri, mimi nakata simu. Ajitetee tu vizuri. Hata hivyo akijitetea mimi sirudi na siko ready kuishi na yeye. Na uko tayari kuishi na yeye. Bwana Langata. Wacha tusipoteze muda. Ulikuwa unataka kujua msimamo wa Melody, si ndio? Na tayari anasema yeye alishaachana na wewe. Aoni akirudi ndugu yangu, Kwa hivyo hakuna haja kupoteza muda tukiongelea mambo ambayo ilifanyika, ila hali uamuzi wake ni kwamba arudi. Sasa mkubwa, mimi sina la ziada. Kama ameamua namna hiyo, atafute mtu kama yeye na tajiri mkubwa. Tajiri tena imetokea wapi ndugu yangu bwana? Na hiyo uchungu yako haikusaidia hata kidogo. Hiyo uchungu uko nao hakuna. Hapana, sina uchungu, ila wewe tunataka utajiri kwa haraka haraka, utapata utajiri tu. Asanti. Mungu akusaidie. Pia wewe usaidike. Naam. Haya. Tuachie hapo. Sitaki mwanze kubishana tena ama kupigana hewani. Poleni sana kwa mambo yote ambayo mmepitia, na mimi nakitakia kila mmoja kila laheri, Asante kubwa. Haya, asante sana Melody kwa kuongea na Radio Jambo, na asante sana Langata. Poleni sana. Mimi nawatakia kila laheri.
Aya, asante. Aya, asante sana. Do. We, okay. Aya, msikizaji uleza tuwa maoni yako kuhusu hiyo patanisho. Sijui umeona namna gani. Kuna wale labda utakuwa unatetea boy child, kuna wale utakuwa unatetea girl child. Eh? Mwanadada anasema yeye vile alipima huyu jamaa. Wamekaa tu 1 month, eh? Yes. Ameona huyu hawezi kuishi na yeye. Jamaa naye pia anajitetea na mambo yake pale. Ikiwa umefuatilia hiyo patanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho, hebu piga simu baada ya habari za saa 3 uweze kutoa maoni yako. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975.